Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Uwanja wa injili. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV, yo yo yo. Naam, habari za sasa mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Popote pale ambapo unatutazama. Hakika leo ni siku njema kweli kweli. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya mambo mengi, uzima na afya. Ni matumaini yangu ya kwamba wewe ni mzima wa afya na unaendelea vizuri kabisa na majukumu yako ya hapa na pale. Karibu kwenye exclusive interview ambapo siku ya leo nipo na mwimbaji wa nyimbo za injili kutoka nchini Tanzania ambaye nyimbo zake zimekuwa zikiwahudumia watu wengi na kwa namna moja au nyingine huduma yake imekuwa kubwa katika taifa letu la Tanzania. Huyu si mwingine bali ni brother Joshua Mlelwa. Tutakuwa naye hapa kufahamu mawili matatu kuhusiana na huduma yake, namna ambavyo alianza na mpaka kufikia hapa alipo. Kabla sijamruhusu akusalimie, ni kukumbushe tu kuweza kusubscribe channel yetu ya Swahili Gospel TV pamoja na kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi ni Joseph Mlai, hii ni Swahili Gospel TV. Karibu. Mtumishi wa Mungu Joshua Mlelwa, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Habari ya uzima wako mtumishi? Mungu anasaidia, Mungu anatuwezesha, Mungu anatupigania, Mungu anazidi kutuinua. Tunasonga mbele. Amen. Ni siku nyingine tena tunamshukuru Mungu tumepata nafasi ya kuwa pamoja na amini tunakwenda kumpatia mtazamaji kile ambacho utakuwa nacho kwa siku ya leo. Nikupe nafasi ya kumsalimia mtazamaji lakini pia uweze kujitambulisha. Joshua Mlelwa ni nani na anafanya nini? Karibu sana. Amina. Bwana Yesu asifiwe mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Swahili Gospel TV, naitwa Joshua Mlelwa. Namtumikia Mungu. Naimba nyimbo za injili. Unanifahamu kwa hilo, najua. Kama haufahamu, ndio hivyo. Ni mwimbaji wa siku nyingi na ni mhubiri wa injili pia. Haya, tupo na Joshua Mlelwa kama ambavyo amejitambulisha kwako mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Ni mwimbaji wa siku nyingi lakini pia mhubiri wa neno la Mungu. Brother Joshua Mlelwa, pengine tungependa kufahamu namna ambavyo uligundua kipawa chako cha kuimba. Ilikuwaje mpaka ukajua Joshua nina kipaji cha kuimba na ninapaswa kukipigania kiweze kufika sehemu? Nilijua kwamba nina kipaji cha kuimba. Nilikuta naimba. Nikana miaka 5, 6, 7, 8, 9, 10 hapo katikati. Nilijikuta naimba na nilijikuta napenda kuimba. Nikajikuta naendelea kuimba. Basi. Wow. Baada ya kujikuta unapenda kuimba, kwa sasa upo katika hatua kubwa ya kimafanikio ya mziki wa injili nchini Tanzania. Natamani kufahamu safari ilikuwaje kutoka kwenye uimbaji mdogo na hatua za awali kabisa mpaka hapa ulipofikia. Safari ilikuwaje? Safari naona kama inafanana na safari za waimbaji walio wengi, najua, na hasa wale ambao tumezaliwa ndani ya madhehebu ya Kikristo. Umeona eh? Na mimi tu kama wengine nilipelekwa kanisani na mzazi wangu akaniambia, hapa ni kanisani mwanangu, hapa tunamsifu Mungu, tunamuomba Mungu, tunamwabudu Mungu hapa. Basi nikaanza kwenda. Basi nikakuta kuna kitengo cha kuimba cha watoto wenzangu, na mimi nikaona na mimi niingie humo.
hapa. Nianze na mimi nijiunge. Na mimi nijiunge na watoto wenzangu. Nianze kuimba kwa sababu kama nilivyosema nilikuwa napenda kuimba. Basi na mimi nikajiunga nikawa naimba na watoto wenzangu na baadaye hivyo mimi sasa nilizaliwa katika madhehebu. Mimi nilizaliwa na wazazi wangu wanaotoka madhehebu ya Kilutheri. Kwa hivyo wakaniambia sasa umri wako umefika hivi uanze mafundisho ya kipa imara. Nikaenda na nikajua kwamba ili nijiunge na ile kwaya nyingine nzuri ile inayopiga muziki ni lazima niwe nimetoka hicho kipa imara. Kwa hiyo nikaenda kipa imara kwa shauku. Nikamaliza nikae kipa imara nikajiunga ile kwaya niliyokuwa naiona wakipiga magita sasa wakipiga muziki. Yes, mimi niko na kupiga muziki. Kwa hiyo nikaingia humo nikaanza na mimi kuimba humo. Na baadaye nikaona kumbe na mimi naweza nikaimba kwa namna hii, naweza nikapiga chombo, naweza nikatumia maiki na mimi. Yes, naweza nikafanya muziki na mimi. Baadaye nikagundua kumbe kuna kitu kinaitwa studio. Tunaweza tukaenda na kwaya. Kabla tujafika studio. Natamani utueleze siku yako ya kwanza kufika kwenye kwaya baada ya kupata kipaimara na ukapata mwanga kwamba natamani kwenda kumtumikia Mungu kwenye kikundi cha kwaya. Mapokezi yalikuwaje? Wewe mwenyewe ulikwenda ukiwa na hali gani? Mapokezi, unajua kwenye kwaya. Sijui siku hizi lakini najua ndivyo ilivyo. Ukifika tu kwenye kwaya au akifika mtu mgeni kwenye kwaya anapokelewa kwa shangwe sana. Kwa shangwe sana. Yaani mno kabisa. Ukifika pale ukajitambulisha. Naitwa Joshua Mlevwa. Nimekuja kujiunga unapigiwa makofi sana. Yes. Unaimba sauti ngapi? Ya tatu hata kama ujui unaimba ngapi unataja. Unataja tu. Na huwa kuna kuaga na nafasi za unapewa ujitambulishe na hivi na hivi. Ya lazima. Kwa hiyo na mimi nilipofika pale nikakaribishwa na sasa walikuwa wananifahamu ni mtoto nilikuwa pale. Nilikuwa naimba kwa watoto wananifahamu. Na wanajua nimepata kipaji mara juzi. Wanafahamu. Kwa hiyo wakanikaribisha tu umekuja kwenye kwaya sasa umeamua kujiunga huko Karibu sana. Asante. Hivyo. Kwa hiyo nilipokelewa vizuri. Kwa sababu waliona wamepata kijana mdogo mpya. Anaweza kaendeleza jukumu la kumsifu Mungu. Yes, akaongeza idadi kwenye sauti ya tatu pale. Maana niliwaambia mimi namba ya tatu. Wajua mimi nilijua kwamba naweza nikaimba sauti ya tatu. Hata kabla sijazidiwa kama zipo. Yes, kwa hiyo nilijua tu nikiwa kama nilivyosema nikiwa darasa la pili la tatu hivi. Nikiona mtu akiimba basi najua huyu hiyo ameimba ya kwanza huyu kaimba hiyo. Ya pili itakuwa hivi, ya tatu itakuwa hivi, ya nne itakuwa hivi. Kwa hiyo hata nilivyoimba kwenye nilivyojiunga na kwaya moja kwa moja mimi nikasema mimi naimba ya tatu. Yes. Yes. Kwa hiyo nilipokelewa vizuri na nikaanza kusema nilikuwa nimetoka kwa watoto wadogo na nimeenda kwenye kwaya ya watu wakubwa. Na unajua wakati ule hata shuleni mtu akiwa darasa la kwanza ni mkubwa hivi. Umeona? Sio sawa na sasa hivi. Sio sawa na sasa hivi eti. Unaona? Mimi nimeanza darasa la kwanza nikiwa na miaka 9. Na ndo nilikuwa ni mtoto kuliko wote darasa. Miaka 9. Yaani ndo nimeanza darasa la kwanza nikiwa mdogo kuliko wote niliowakuta unajua. Kiasi kwamba unaona kufika darasa 7 amejitishanywa ndevu kabisa na kidevu kimekomaa darasa la 7. Unaona? Na kwa hiyo hata kwenye kwaya pale kwaya vijana nilikuta mawatu ya mbua. Maji vijana yale watu wenye miraba minne. Limtu linaimba besu na lolo ni baba. Unaona? Kwa hiyo mimi nilikuwa mdogo kwa kweli. Nimejiunga kwa vijana ndio mdogo kuliko sauti ya tatu wote walioko pale. Na kwa hiyo nilikuwa naogopa hata kutoa sauti. Nimejiunga pale nilikuwa naogopa kuimba, naogopa kutoa sauti. Sauti yangu nzuri nilikuwa naificha. Nilikuwa sijui kwa kweli. Hayo ndo mazingira niliyoanza nayo kwa haya. Unadhani nini kilikuwa kinakusababisha usitoe sauti, unaficha sauti wakati wa kuimba? Uoga baba.
uoga yale yale niliwakuta majamaa makubwa yale. Unaona makubwa afu. Kwa hiyo sasa mimi nika afu naona nimemkuta hapo mtu maarufu. Unaona huyu Senga. Senga huyu mchekeshaji. Yes. Unaona? Na wakati huo alikuwa ni mwalimu msaidizi wa kwaya. Nimemkuta jamaa wa mwalimu wa kwaya pale. Ni mtu yani ametoka Shinyanga huko. Kwenye kwaya zile kubwa za Shinyanga Kambarage pale unajua. Eh, anapiga gita. Yaani yule mtu akipiga gita anaogopesha. Hatari. Na huyo Senga sasa wakati huo alikuwa anaitwa meneja. Na alikuwa anaitwa meneja kwa sababu ya comedy aliyoifanya. Sasa mji mzima ule namfahamu. Alikuwa anafahamika kama meneja, alikuwa ni maarufu. Kwa hiyo sasa nimekuta mtu maarufu anapiga gita na mtu maarufu wa comedy na hayo majamaa mengine hayo anaimba sauti ya tatu hayo. Kwa hiyo mimi nikawa hapo napenda niimbe. Lakini sasa hao watu niliowakuta hao wananitetemesha. Kulingana na namna wanaonekana kwa mionekano lakini pia umaarufu wa Senga. Wa Senga na huyo ametoka Shinyanga anapiga gita kali naongea. Basi sasa kutoka kwenye kuogopa mpaka ukawa hauogopi tena na ukaanza kutoa sauti mpaka kile kipaji kuja kuonekana ilikuwaje? Sauti ilianza kutoka. Ndio. Si unajua? Unajua hata unaona hii mwendokasi. Mwendokasi hizi. Tena si tuko hapa Kimara Resort hapa. Tupo. Yes. Safari Resort. Kimara Korogwe hapa Safari Resort hapa. Ndio. Mahali pazuri hapa. Watu wanafanyika vikao huwa naona mahali pazuri. Yes, unaona hapa mwendokasi inapita Ndio. Hii mwendokasi wakati imefika mwanzoni, unaona pale ukiingia kwenye mlango pale. Pale pana hapo chini pameandikwa not to stand here. Hapa yani hapo mahali sio pa kusimama. Sio pa kusimama watu abiria. Yes. Unaona? Na watu walikuwa wanatii hiyo. Sana. Unaona ile milango? Walikuwa wanaiogopa kwa sababu ya maandishi yaliyokuwa. Ile mwendo pale eneo leo walikuwa wasimami na mlango milango ile walikuwa wanaiogopa. Umeona? Ile ikifunguka na umeme ile kishwa ikifunguka hivi. Watu walikuwa wanakaa mbali. Wanakwenda mbali. Unakwenda mbali, umeona? Walivyolizoea sasa. Wanagombana na milango unaona? Ukipita pale Ubungo au Kimara pale mwisho. Kuna miendokasi ile milango imebomoka. Watu mpaka wanafanya kuingangania wanashikilia hivi. Umeona imengoka. Umeona? Wameshayazoea. Yes, wameyazoea. Na mimi sasa nilipokaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki. Wiki ya kwanza, ya nne, mwezi. Sauti ikaanza kutoka kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Uoga ukawa unaondoka taratibu. Sasa siku moja hivi nikajisahau, nikatoa sauti vup. Kubwa. Hey! Jirani yangu akasikia. Sauti inatokea wapi hii? Ikasikika. Yule brother aliposikia akageuka. Kaniangalia hivi. Akasema ah. Na akasema pale pale. Dogwa na sauti nzuri sana. Dogwa na sauti nzuri sana huyu. Naam. Yes. Na siku hiyo ndio. Senga alikuwa ameleta wimbo mpya kwenye kwaya. Mwalimu msaidizi yeye. Ndio akasema huu wimbo tunataabika, nani aimbishe, ajaribishe huyu dogo hapa. Watu wanashangilia sasa hiyo. Okay. Ndio ikawa mwanzo sasa wa sauti kujulikana na nikapewa huo wimbo nikauweza. Ndio ikawa mwanzo mimi kwanza. Yes. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo. Tunabarikiwa. Swahili Gospel TV yo yo yo.